Asante sana. Ah, ni mwanamke. Asante, unastereza sana kwa kukumbiwa. Vizuri. Sasa basi mambo yanakwenda moja kwa moja wakati ambapo nyinyi wote wakati kama huu mnajua kwamba leo tunao vijana wa Kamanyola. Kwa hiyo sasa naongea na kiongozi wa bendi hii ya Kamanyola ambaye ndio huyu mnamuona hapa kavaa kofia na mawani. Anaitwa ndugu Leo Chinyama. Ndugu Leo, habari gani? Salama bwana. Sasa kama hivyo unavyojua wakati huu ni wakati wa muziki wa Kamanyola, na labda kwanza ngoweza kutuelezea maendeleo yenu mlokushapiga mpaka hivi sasa. Mpaka sasa hivi naona kwamba maendeleo yanakuwa juu zaidi. Na naona tena kama makwizi mpaka sasa hivi sio kusema ila utasema mwenyewe. Sawa. Sawa sawa. Naona mizinga inazidi kuingia ingia tu. Mizinga ya maguma moto. Ndio. Barabara. Na sijui unafikiria kwamba labda utaweza kubadilisha mtindo wenu, maana kwa watu washizoea Kamanyola muziki bila jasho. Sijui baadaye mtatoa kingine tena. Paka sasa hivi unaweza kuona kwamba kuna mabadiliko. Ila tu jina lile Kamanyola badiliko. Lakini mpigio umebadilika. Sijui ndugu Chinyama unasemaje juu ya wana muziki kidogo kutoka katika bendi na kwenda nyingine. Wana muziki kutoka bendi kwenda katika bendi nyingine sababu mbili. Sababu ya kwanza ni tamaa ya mwenyewe, na sababu ya pili ni kutafuta maisha yake mwenyewe, ambapo kama anaona sehemu kama imefaya anatafuta sehemu zingine, si mbaya kuzuia. Kwa hiyo unaona wewe makwi na wewe unabaki una range ambayo na wale wanakubaliana na wewe unaendelea bila wasiwasi. Kwa hiyo unaona mwanamuziki kutoka katika bendi hii kwenda nyingine si makosa. Si makosa, sababu huwezi kumzuia mtu wakati yupo huru. Barabara kabisa. Sasa labda ungeweza kutoa ushauri kwa mara ya mwisho wa muziki katika kuendeleza utamaduni. Katika kuendeleza utamaduni, mimi ningeomba tu wanamuziki hapa nchini tuwe na ushirikiano na maelewano. Hiyo itaweza kutupa mawazo mengi sana, tuweze kukutana na kila sehemu na kupeana mawazo ya kimaendeleo ya kiutamaduni na kuinua. Asante sana. Basi huyo alikuwa asante, huyo nilikuwa naongea naye ni ndugu Leo Chinyama. Sasa labda mngependa kuwajua hawa wanamuziki waliokuwa hapa ambao ndio wanayetugoromoshea hivi leo. Sasa kwanza tunakuja solisti. Solisti ni kijana Vicky Nguza yule pale kaka Chonjo. Lakini Vicky hapigi peke yake, Vicky anapiga pamoja na Ilunga Lubaba. Barabara. Hiyo ni katika upande wa masolisti. Alafu kuna second solo linapigwa na Bambu Kelly. Barabara, asante sana. Kuna huyu kijana mmoja anayepiga rhythm guitar aitwaye Mulenga Kalonji. Na kuna vile vile bass guitar linapigwa na Ilunga Banza. Pamoja na Ibrahim Saidi. Alafu sasa kuna kwenda katika mambo ya blowing. Kuna tena sax la promotion na Chinya Machiaza. Akishirikiana na Chibangu Katai. Pamoja na Majengo Suleiman. Na kuna yule kijana hatari sana anaopiga alto sax aitwaye Kimeza Abdalla Kimeza. Alafu kuna ule upande wa trumpet yuko huyu kijana aitwaye Kelly Kanku. Akipiga na asante sana. Akipiga na Ilunga Ngoi. Pamoja na asante sana, pamoja na Ngoi Mubenga. Drama boy yule pale kijana amekaa chonjo ana wasiwasi aitwaye Muto Bosozi na Mbaraka. Basi hao vile vile huwa wanapiga konga kina Muto Bosozi na Mbaraka pia wanapiga konga. Katika waimbaji sauti nyororo wale pale wamekachonjo yuko Mbuya Makonga ambaye adios
akiwa na pamoja na kijana Mutombo Lufungula au Albodax. Pia yuko kijana mmoja mwenye sauti nyororo sana aitwaye Kabea Badu. Yuko pia asante sana. Asante. Yuko pia kijana aitwaye Kalala Bwebwe. Na katika bendi hii ya Kamanyola kuna mmoja mwenye sauti kama Luambo Lwanzo Makiadi. Huyo ni yule kijana aliyevaa mawani aitwaye Mkulu wa Bangoi. Likango yako kama mawo. Sasa unakuja sasa sande. Sasa kuna wale mafundi mitambo ambaye ni Muku na Roy ambaye pia anapiga saxophone. Alafu yuko Ernest Msosa na Mapatano Lucas na Isa Ali. Hao ndio mafundi mitambo wa Kamanyola. Ya, asante sana. Basi sasa naona vijana wa Kamanyola wameshaka tena tayari kabisa kukuletea kibao kingine. Au sio? Sasa wanakuja na kijana Kabea akikuimbia wimbo pamoja na vijana wa Kamanyola, wimbo cha Utina na Club ya Kaleo. Kinae naponio na tina mwana masiki toko ya kolobate mamae. So kina nali mobi panayo na noto yo pepe ni nanga. Kinae tina nini lelo yo nimi konganda yo mosika nanga. Kitoko ya korobate mamae. So kina nali mobi bana yona ndoto yo pembeni nanga. Kinae kina nini lelo yo nimiko banda yo mosika nanga mama. Kitoko ya masina oyo akolula kaye. Eloni kitoko ya tina ya mama. Tina, nakome mayo tina kisa samboka. Eloni kitoko ya tina ya mama. Soki oboiga inakomi monae. Nazangi tata, nazangi mama, nazangi sheriege. Tina, naponio na tina mamae. Nazangi tata, nazangi mama, nazangi sheriege. Awa na bandari salama mama. Enoki kitoko ya tina ya mama.
lulaka ye Enoki kitoko ya tina ya mama Ila, nakome mayoki na kisa samboka Enoki kitoko ya tina ya mama Soki yo oigae nakomi mona e Nazaki tata, nazaki mama, nazaki sheri yege Ila Naponiyo na tina mama e Nazaki tata, nazaki mama, nazaki sheri yege Awa na bandari salama mama Nazaki tata, nazaki mama, nazaki sheri yege Elongi kitoko ya tina ya mama Thank you.